No. Leo tumeanzisha County Mashinani. Hii ni mtindo mpya itakuwa kwa hii county ya Kilifi. Kila kota mawaziri, machief officer, mimi mwenyewe, deputy governor, kila mtu ataenda mashinani. Yeah. This time we are doing it for 2 weeks na tunafanya project nazofuata. Kuanzisha miradi, kuangalia ile miradi ilijengwa na serikali iliyopita kama inafaidisha wananchi, ilimalizika ama bado. Kuona ni matatizo gani mapi ambayo tumeyakadiria ama wananchi wanatarajia ambayo pengine tumeandika na tumesahau wananchi wanangoja. Kwa jumla hizo timu ambazo zimegawanywa kila sub county zitakuwa timu 8 kwa sababu Kilifi North ni kubwa ina timu 2. Watakuwa wanaenda kuangalia mashinani iko shida gani. Watafanya kazi na ward administrators na viongozi wa mashinani hata machief na assistant chiefs. Malengo hasa ni kuleta huduma kwa wananchi mashinani. Na tumesema kwamba kila kota tutakuwa na hii. Hii ya safari itakuwa wiki 2 sababu najua kuna challenge. Kishakuwa quarterly, zingine zitachukua hata wiki 1 itakuwa tunaweza kupitia sub county zote na kujua kunaendelea nini, ni wapi wananchi wanataka kusaidiwa zaidi. Na hii ndio itakuwa mtindo mpya wa county hii ya Kilifi. Kwamba watu watoke kwa ofisi waende mashinani. Governor, deputy, mawaziri, machief officer, kila mtu. Tumegundua kwamba kuna watu baada ya sisi kuleta madawa kile hospitali, sasa wameanza kuuza madawa. Bahati mbaya, zingine zinanunuliwa hata na hospitali zile za kibinafsi, zingine zinanunuliwa, ndio wanyamaze kidogo. Zingine zinanunuliwa na chemistry. Na tumesema kwamba wale ambao wamegunduliwa, kuna mmoja tayari mtu hapa mwenye zahanati ya kuuza madawa ameshikwa, mwenye chemistry. Ameshashikwa, wengine wanaendelea kufuatiliwa ambao ni wafanyaji kazi wa county. Tutawapa tu watu wa upelelezi muda kidogo wamalize hiyo kazi ili wale ambao wamepatikana wote tuweze kuwapeleka nyumbani wote kwa wakati mmoja. Wasimamishwe kazi, tufanye uchunguzi, ukimaliza tujue kama wataendelea na kazi wakishinda kesi ama watakuwa wamefutwa kazi. Lakini wote wale watatajwa kwa hii tuhuma ya madawa ya hospitali ataenda nyumbani. Tukiwa tayari kutangaza majina tutawaita tuambie. Lakini tushawashika, tumejua ni hospitali gani za counties na husika na hiyo mambo ya kutoa dawa. Tumejua ni hospitali gani za kibinafsi zimetumika pia kupeleka hizo dawa kwa hizo hospitali. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia kwamba hiyo ndio kazi nyingine ambayo hata hawa maofisa wakienda mashinani watafanya sahihi. Leseni za wale wamehusika. Nasikia hata kuna hospitali moja sitaki kuhitaji jina sahihi sio tukaharibu uchunguzi, imehusika ya kibinafsi. Hizo pia tutachukua leseni zao alafu tuandikie KPDMU kama na leseni yao pia watoe, kwa sababu hatutaweza kuvumilia uovu. Watu wa Kilifi wameumia siku nyingi na hospitali bila madawa. Tumefanya bidii, tumeleta madawa. Sasa hatutaki pia iwe desturi, maana wakiachiliwa wengine pia wataanza kufanya hizi haya mambo.